Siku ya Jumanne, mahakama ilimwachilia mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino katika kesi aliyoshtakiwa kwa kumpiga risasi mtumbuizaji Felix Orinda almaarufu DJ Evolva. Wakati akizungumza na waandishi wa habari nje ya mahakama baada ya uamuzi wa mwisho, mbunge huyo wa ODM alibainisha kuwa hukumu hiyo ilienda kulingana na matakwa ya Mungu. Babu Owino hata hivyo alibainisha kuwa bado hajashinda katika kesi hiyo, kwani kulingana naye atashinda wakati DJ huyo hatimaye atafanikiwa kusimama na kutembea tena. Mbunge huyo wa muhula wa pili aliahidi kuendelea kumsaidia DJ Evolva na kusimama naye hata baada ya kuondolewa mashtaka ya kumpiga risasi. Aidha, aliahidi kumpeleka mtumbuizaji huyo nje ya nchi kwa matibabu maalum katika juhudi za kurudisha afya yake njema. Babu Owino vile vile aliwashukuru mawakili wake kwa kusaidia katika kesi hiyo na pia familia yake kwa usaidizi wao na kwa kusimama naye katika kipindi cha miezi mingi ambao kesi hiyo imechukua.